anafanya mambo makuu, anajaribu sana as an individual. Lakini serikali yenyewe, maana sio individual, ni collective ya watu wengi. Kuna watu wenye ni kama wajamuambia vitu ambazo zinaendelea, zenye zinatakana kikaombele. Kitu kama ukulima. Maisha ikikuwa ngumu je ukulima, inakuwa ni changamoto kwa serikali ikiwa yote. Kwa hivyo tungemuomba afuatilie malengo yote ya kikatiba na ya misingi ya internationally, ku make sure nchi ya Kenya tunapata ukulima nafuu. Maana nasema hivyo, maana hiyo iko kwa lengo la kwanza la malengo ya 17 ile ya Paris Agreement. Lengo la kwanza ilikuwa ni no poverty. Ya pili ni no famine. Hakuna kiangazi. Ya tatu ni good life and well-being. Ya nne ndio ilikuwa kuhusu gender equality, alafu inaendelea my education. Tunaingia December, tuingie January. Education itakuwa ni shida hapa Kenya, na imeanza kukua shida kwa wazazi wote. The same na ukame venye inaingilia hapa hivi. Unajua ekonomi yetu ina depend sana na vitu zenye ziko external. Sasa ni kumaanisha ukame ikiingia, watu wengi wanaenda kupata maisha ikuwe ngumu, ndoa zinavunjika, lakini yote iko connected na irrigation na ukulima. Kama tuwezi pata right irrigation na ukulima, na tuwezi pata education vizuri, ni kumaanisha hii nchi hatuna maisha hapa. Miaka ingine 10-15, hii nchi itakuwa ni kila mtu anakuwa na maisha magumu zaidi. Watu watakuwa na jinyonga kama South Africa. South Africa, ukisoma unagundua, jua ukulima imekuwa shida kwao. A lot of young people wanajiua. Unakuta mtu asubuhi kama hapa amepanda kwa miti amejinyonga. Jua maisha imekuwa ngumu. Lakini serikali ikifanya irrigation massively, tukue na mahindi kwa bei rahisi, tukue na mboga bei rahisi, tupate maziwa na bei rahisi, maisha inakuwa ni rahisi. Hata mtu kupiga kelele sana kwa serikali inakuwa ni ngumu, maana umeshiba na maisha yako iko mzuri kidogo. Bila hivyo ni kumaanisha miaka ingine tutakuwa kwa shida kubwa sana. Tutaongezeka kwa park kama hii in thousands. Kama sasa ni December, ni kumaanisha ukikuja hapa mwezi wa pili, tutakuwa mara tatu ya wenye tuko hapa. Maana watu wanaenda kuvutwa makazi. Majority, watu wanaenda kuvutwa makazi, watu wanaenda kuretrenchishwa. Maisha inaenda kukua ngumu, petroli inakuwa maisha ngumu. Kwa hivyo mimi ni kufikisha yangu na kuambia, sisi kama bunge la mwananchi tunafaa sasa tupenye tumefikia, tuelezee serikali mwelekeo yenye inatakikana. Kama ni ukulima, wa emphasize ukulima na tujue venye maji itapatikana ya kufanya ukulima. Kama ni maneno ya economy, tujue ni nini yenye tunafaa kufanya. Imefika wakati tuanze kujiuliza swali kuu. Hii gari ya moshi ilitengenezwa 1900, tukapata independence 1963. Ni nani mwenye alilipa hiyo gharama yote kuanzia 1960? Ni uchajiri gani walikuwa wanatoa hapa, ama ilitengenezwa tu na ikawachwa? Ni kumaanisha kuna kitu mzungu alitoa hapa miaka mingi sana, enye sisi tu kujua ni nini alitoa. Kwa hivyo hii madeni yetu tunayekelewa wakati hii ya hii serikali inafaa ifutiliwe mbali, juu kama tujui walichukua utajiri inatoshana aje hiyo miaka ya zamani. Kama wananchi tunafaa tuanze kusukuma ajenda kujua ni nini na nini ilichukuliwa, na ni kwa nini tulipe madeni yenye tunaambia miaka 20 imeisha ndio tumechukua hii madeni. Kwa hivyo sisi ndio tunakuja, tunamaanisha kama bunge la mwananchi tuko na jukumu ya kusukumia serikali na kutoa mwelekeo kwa serikali ili tuweze kupata mwelekeo. Na nilipoachia nafasi mwenzangu pia